Huu mzozo ukianza, kusema ukweli, nilikuwa kwa hoteli jirani, lakini iko karibu tu na imetufaa tukakuja mbio. Na nilipokuja, kusema ukweli, haikuwa picha nzuri, maana palikuwa hapa na maglasi na vikombe vinarushwa kama mchezo hapo. Na kusema kweli, mzozo kama huu wa kijamii, kama yule mama anavyodai kwamba yeye bwana yake alioa mpango wa kando, kusema ukweli, sisi waume huwa hatuna mipaka. Kweli. Sisi waume huwa hatuna mipaka. Kweli. Na hakuna mume wa mke mmoja. Mama, mbona ukaingilia? Mimi huyu anajiita pasta, huyu nyaga. Kazi yake tu ni kuja kwangu kwa nyumba. Anakuja anaita bwanangu, tukua tumekaa naye. Jumapili tumetoka naye kanisani. Hata nampigia simu, njoo tukafate gari. Nikamuuliza, hiyo gari mnaenda kufuata? Kwani yeye ajui mahali gari inafuatwa kwake mwanae anaweka garage? Mimi ni kama shemegi yake. Tumeolewa mahali pamoja, ndugu yake na bwanangu ni mtu na ndugu. Yeye ni pastor wa New Apostolic na ndio mkubwa wetu. Sasa kusema ukweli, mimi hiyo picha sikuiona picha nzuri, kwa sababu angekuwa mfano kwa sisi ambao sisi ni wadogo wake. Kuoa si shida, ni aoe akuje na huyo mwanamke aniambie, bibi, unajua huyu ni nani? Huyu ni bibi mwenzako. Muulize kama aliwahi fanya hivyo. Kama angewahi fanya hivyo, mimi singewahi muuliza. Mimi huyu mzee tumekaa naye miaka 20. Niko na yeye watoto watatu. Mtoto wa kwanza ako na miaka 21. Mtoto wa kwanza ako na miaka 20. Mtoto wa pili ako na miaka 14. Mtoto wa mwisho ako na miaka 10. Mimi nina miaka 44. Na sifanye kazi mahali popote ambapo nasimamiwa na mtu. Najisimamia mimi mwenyewe. Na kama ni mambo ya kuoa, mimi naweza kuoa hata wanawake wanne katibu nakubali. Na kama ni kuoa, mimi nimeoa kidharaka. Wadharaka huoa wanawake hata wanne. Unasikia mama? Ngoja. Wewe ndio umenitawaza kuwa pasta. Ulinijulisha ama sina haki ya kuoa? Wewe sikujulishi hata babako na bibi wawili. Unasikia? Wacha mimi. Sasa hii mimi hawa naongea nao ni wamevamia huyu na ule mama, wanaenda kulipa gharama yangu. Full stop.